Nimekuja hapa kwa sababu nilikubaliana na nyinyi, mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji. Na leo tumekuja kuanzisha hii soko ya hapa Kuresoi. Hapa tutaweka milioni 50 ya kujenga soko mpya ya fresh produce, ili mazao yenu ya kule mashambani muweze kuleta hapa, ipate mahali pazuri pa storage. Hapa tutakuwa na cold room, hapa tutakuwa na mahali ya kuuzia, na hapa pia tutakuwa na mambo ya marketing. Ndio wale ambao wanatafuta mazao yenu, kama ya viazi, kama ya mboga, kama ya maziwa, waweze kupata cold room hapa, tuhakikisha kwamba mazao yenu hayaharibiki na mnapata soko, ili tuhakikisha kwamba mkulima anapata faida kwa mambo yake ya kilimo.